Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been letting me lose, but you know I never fail. Hey guys, mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara ya kwanza kusikiza uti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa ya utofauti kidogo kwa mara nyingine. Hii itakuwa ni vyombo vipya ambavyo nimeongezea jikoni kwangu. Last time nimefanya video kama hii ya vyombo vipya ilikuwa ni January. By the way, hivi ni vyombo vya mtumba vyote, hakuna chombo cha special hapa, vyote ni vya mtumba kwanza. Na hivi vyombo mostly vyote nimeshajaribu kuvitumia, kwa hiyo nitaonyesha na clip. Hiki hapa ni kikombe, hiki kweli sijajaribu kitumia. Chemsha maji ya moto afu tujaribu kuweka hapa sasa hivi. Okay guys, maji yalishachemka, tutajaribu kuweka tuone kama ninachoashumu. Nilikuwa naashumu kwamba hata nikika maji ya moto, hata nikika maji ya moto hakitapata moto, yani kikombe kwa huku nje hakipati moto. Hicho ndio ambacho nimeashumu, lakini ya tujaribu. Yes! Nimebatia, mwana maji ni ya moto. Sipi mnaona uvuke. Uvuke, sipi mnaona. Maji ni ya moto. But kikombe kwa nje, okay, the same hata kwenye baridi, ukeka mkitu cha baridi. That's what nataka ni ashumu pia, lakini ya moto nukukua unaweza kweka chai na bado huku kisipate moto ni yoyote, endelee kushevu na kikaifadhi vizuri hili joto. Kwa hiyo nimepatia. Okay, chombo chengine ambacho nimenunua ni frying pan. Hii hapa. Hii frying pan nimeshaichukua kwenye test ride. Nimepikia karanga za mayai kwa kutumia hii frying pan. Na zilitokea vizuri, zilisambaa vizuri equally. Nikaangia pia samaki. Nikakangia samaki. Naweza pia pikia kuku, naweza pikia pia mchuzi kwenye frying pan, naweza pikia chapati. Kama by the way, kama you don't follow me on Instagram, follow me at ikamale, ambapo nilionyesha siku ambayo nimenunua hivi vyombo na nikaonyesha pia wakati najaribu kuvitumia hivi vyombo. Yaani kila kitu ambacho nimejaribu, hata nadhani nikijaribu chapati siku nitaonyeshia hapo. Kwa hiyo kama mnaona ni nzito. Hii pia inapika pizza. Inaweza kuingia kwenye oven ikapika pizza, kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni hii frying pan. Chini kwa hivi. Kitu chengine ambacho nimenunua ni, by the way, hiki sijanunua. Hii measuring cup. Hii measuring cup pamoja na kijiko alipa tu zawadi. Ndio kuna vitu. Nilikuwa nimeipenda. Ni 1 cup. Imeandikwa kwa hapa 1. Unaweza mkaona ni 1 cup. Hapo nilikuwa nimekipenda. Naonaga vya gold sana, sio kuna vya silver, na hiki ni kizito. Kwa hiyo nikaa nimekipenda akanipatia. Hii ni measuring cup ya kupimia kama ukiwa unapikia ile. Sema kikombe kimoja cha unga. This sasa ndio kikombe kimoja. And then kitu kingine ni hii baking tray. Hii ina bake mkate, keki. Unaweza utakuwekea chakula kama labda nyama nini, ukaweka kwenye oven na ika bake vizuri. Ninachoche kama hivi vile mkate vya special box imepata kutu sana. Kwa hiyo nikajaribu, kwa sababu nijaribu hiki cha mtumba baba kitapata kutu. Okay, kitu kingine ambacho nimenunua na ninafurahi na nimekipenda sana sana ni sufuria. Hii sufuria pia tumejaribu kupika nayo. By the way, sio nzito. Useme kwamba ni nzito, hapana, sio nzito. Tumeshaanga niliunga karanga zile roast la karanga, nikapika nayo na ikawa iko vizuri sana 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 sana. Okay. Kwa hiyo nimeipenda sana. Sema tu wakati wa kuitumia nimegundua kwamba ni sieki moto mkali. Ni kitu moto mdogo. Yaani maki inashika yenyewe. Yaani sufuria kama sufuria yenyewe inashika moto haraka. Kama hiyo frying pan leo onyesheni hiyo, unataka uweke kwa muda yenyewe mpaka kusamba kushika moto. Lakini inashika kwa haraka. Na nadhani hivi hapo mnaviona hivi vilikuwa vya mfuniko, lakini haikuja na mfuniko. But nina huu mfuniko ambayo naona kwamba na tu vizuri hapa.
mfuniko, nitaendelea kutafutia baada ya batisha mfuniko ambao unakaa vizuri hapa, lakini for the meantime natumia huu mfuniko na ile mingine tu. Kitu kingine ni hiki kikombe. Hiki hapa. Kinakuja na hivi hapa. Okay. Wakati wa kupika haba ile kudrizo, tunachukua kunyunyuzia, unaweza unatumia sasa hiki hapa. Okay? Kwa hiyo nikapenda the idea. Na it wasn't that expensive pia na ni kizito kiko vizuri, kwa nikapenda the idea. Kama ukiwa unatumia labda on recipe kama samaki, kuna mkia unga wa ngano pale unaweza kunyuzia chips zile ambazo ukishaika viungo na ikia viungo vya nani unga wa ngano unaweza kunyuzia wakati wa kupikia labda chapati unanyuzia, unatumia hiki hapa ya mtumba ambayo ninanunua dukani kwake most of the times. Ende na vyombo vizuri, sema nane account Instagram. Na namwambia kila siku fungua account Instagram unaposti vyo vitu vyako. Anasema na nitapost, nitafungua hika, nitafungua, lakini afungui. Na na vitu vizuri, yani vitu ni vingi dukani kwake, yani sasa ukienda sema na vitu vyote mimi nimepata dukani kwake. Almost, almost vitu vyote, wengine nabatisha tu nikipata. But yani vime ame ngoja nitaonyeshe ni duka lake. Ame batie mwenye anajua vitu vyake, lakini akiposti yani vitu vyake ni vingi na ni vizuri, lakini ndio hivyo namuomba kila siku post post. Kitu kingine ni hili bakuli. Kama uko sana hapa katika channel yangu, mara kwa mara unaangalia video zangu za mapishi, umeshakuona kubwa ya hili bakuli. Ngoja nionyesheni hiyo hapa. Hii pia ni ya mtumba, ambao sikununua kwa huyu, ni mnunua kwa mtu fulani, ameshafunga siku hizi duka lake mama fulani hivi. Nilinunua. Then they look similar, kama vile wanafanana, lakini huyu ni mdogo, huyu ni kubwa. By the way, hii ni nunua 10,000. Na huyu akanunuzia hapa 10,000. Ile hii sio kwa huyu muuzaji wangu, huyu ni mwingine kabisa tofauti. Anunuzia 10,000. Na huyu anunuzia 10,000. Nimewaza sasa hivi, yani eh. Kwa hiyo nimepata hiki hapa. Hii hapa ni kubwa ambayo nalipenda sana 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 sana. Basi nikapata na hiki kidogo, nikasema hamna shida. Naweza kaa kama naweza kwa unaweza kadhani kama nimenua seti, but sio seti. Kila kitu kimekuja miaka tofauti, nadhani na miaka kama miwili. So hii hapa nimewekea nyama na marinate ya nyama, unaweza ukakatakatia vitu. Unaweza uka tengenezea kachumbari, ukaikia kachumbari, ukafanya kama upakulie mezani. Seven dish, so yeah. Kitu chengine ambacho nimenunua, nimepitia kwa mtu wa viungo pale ambapo nanoga viungo. Okay, na mtu tu kwenye viungo hapa. Hapa nilipo kwenye viungo ambavyo vya sokoni, nina mtu mmoja ambaye anaendaga kununua viungo vyangu vya sokoni hapo, ambaye namuamini anatengeneza viungo vyake vizuri na anapenda viungo na anajua viungo. Kwa hiyo hata nikiwa namuuliza, sengine na hapo na ongea naye baambe hiki, anajua kwa English Kiswahili, anajua kinatumikaje. Yaani sio kwamba ni anauza tu anafanya biashara ya viungo, hapana, anavielewa viungo na anavifahamu, sijui mdalasini wa India wa dini. Kwa hiyo napataga pia elimu kutoka kwake. And then nikaenda nikanua chili flakes, nimeishiwa chili flakes. Nimeishiwa chili flakes nikaongezea. Okay? By the way, video iliyopita, okay, sijui hii video nitaipost lini, but nishaonyesha video ya namna ninavyopanga nili safisha eneo langu la viungo, nikaweka viungo vipya, nikalebo, nikaorganize vizuri. Nimewapa, nimeonyesha hiyo video. Kama unataka kwenda kuona, sijui nitaweka hapa ama kwenye description box, unaweza kwenda ukaangalia. By the way, subscribe, bonyeza kengele pembeni ya subscribe button, then utapata ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Then ukipata ule ujumbe mfupi, utaona kama video unaipendelea utaangalia, kama haipendelei poa. Okay, kwa chili flakes nimenunua. Then nikanunua na nilio cumin bizari nyembamba, nilio ya unga ambayo nilinunua kutoka kwake hapo hapo. Na hii hapa sasa ni ya mbegu, kwa hiyo I love them. And then rosemary, kana rosemary. And then nikanunua cayenne pepper. Afu by the way, sijai kuwa na cayenne pepper jikoni kwangu. Sio nilipata wapi, nikasema by the way sijai kununua cayenne pepper jikoni kwangu. Because by the way,
thing na pilipili sana sana na nadhani mnaona ka pilipili te familia yangu hapendi pilipili marafiki zangu wengi wana vidonda vya tumbo thiri kwa hiyo I don't na vyakula ninavyopika vinaliwa na my friends na my family kwa hiyo maana pilipili sio kivyo lakini naikaga kidogo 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 hivyo na sangini naweza nikakwambia baba weka kijiko kimoja cha kinusu mimi nikaweka kidogo kwa sababu najua people around me hawataki pilipili lakini napendelea kuna vyakula ambavyo vinanoga pilipili cayenne pepper kwa nikao nimenunua kwa hiyo nikao nimeongezea viungo vinne kitu cha mwisho wow hizi ni spice just wiki iliyopita nimetoka ku organize viungo vyangu nikaona kwamba jazz has toshi vile vidude vya kukia viungo vikawa vitoshi nikasema taongezea and then nikaenda kwa duka lingine tu nikawa napita and then kwa juu yani kwenye duka lake kwa vitu vya juu akawa ameka mabowls yale yani yale madude ya vyakula yale makubwa yale then ikawa nimeona hizi stories jamani then ikawa nimeona nilikuwa nimeona nikamwambia nitolee alipokuwa anatoa nangaji naona hizi spice kambe what nitolee na hizi hapa then akanitolea okay I'm not a fan ya hivi vitu hizi spice any jar hivi container storage containers ambazo zinakujaga na hivi lakini hii ni spices na I want them tight kwa hiyo it's okay well you shall deal with kwa hiyo nilikuwa amenipata hichi cha round nikapata na hiki hapa then kuna hiki hapa na hivi vya hivi hapa viko viwili kwa hiyo 3 4 5 kwa jumla ninavyo vitano and then si nimenunua viungo kwa hiyo come on tuweke viungo guys tayari kama mnaviona tumeshaika kila kitu vizuri ninachofuata nitaweka labels hapa nina rosemary should I label rosemary tafai ku waste my labels no same label rosemary nitamjua tu nikimwona anichanganye kwa kweli amwe label rosemary chili flakes very chili flakes nikuwa sijamwona hey yes hapa juu. By the way, kwa watu wanaotaka kujua kwamba hizi labels zimezinunua wapi, nimenunua Etsy UK zikawa shipped in na Zindi Fashion by Zindi. Kwa hiyo if you need them talk to Zindi. Labels nimewaambieni Fashion by Zindi but unaweza ukazipata kuna watu wanauza labels hapa hapa. Nikipata connection tashia na nye. Okay, so here are the spices. Kwa hiyo hivi hapa ni addition mpya. So guys, tumeshamaliza hivi ndio vyombo vipya vya mtumba ambavyo nimeongezea jikoni kwangu muda huu. Kwa asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau ku like. Kama ni mgeni subscribe na usisahau bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapoupload video na najitahidi sana kuupload video kila wiki. Kama kawaida mimi na wewe tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.